So you'll never change. You'll never change. This is our second year, Sam. Second year. Na bado tu, you think that I'm a slave. Unaniachia viatu hapo inje. You think that I'm a slave. Ulioa slave, eh? Mtuma wako, Sam. Ndio mko naye hapa. You don't allow me. Yes. Wajita. I told my pete. Lege by the way, you don't want to get yari. Netiga Dania. How? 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 Yes. Okay, how? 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 So I'm still your slave, Sam. I'll never be your equal. Hunipendi. Hunipendi. Yes. And ulinitoa kwetu tu, ndio kuja unidhararishe. Ulinitoa kwetu tu, ndio unifanya mtumwa. What kind of a man are you? Ni mwanamke mgani ambaye anakula na anaacha sahani kwa meza? Ni mgani? Yes. You tell me. Yes. Tell me. Kabereliai. Mwati ideka na uguwa. Mwati ideka na gati uguwa. Ndio nwe kile aleta. Aleta kukura. Aleta kukura. Na hatu hako inukari. Athiaga kwa boyfriend na matika nite. Kwa thia. Ex wake. Athiaga kwa ex. Niwe metako. Athiaga kule uzio. Safi safi. Nimi tabo ini akameme kayu kamu igi nige toman saimo. Nina nige toka tatuke homo ka. Nasema amekanyanga waya pale. Yes. But message imefika. I'm telling you. Yes. Ai gari kena kuga dewa di kwa nikiota kihagitiyo. Eo neo tumiri lile. Dudaru baru ruo deo neo kukija gia. Tene kwa dete. Neo yota menyanga. No ya to menyanga. No muizo ali kia kuga nye nejo e dewa di kwa. Nikiota kikatia. Kutagi nyenda. You cannot respect me. Yes. Nikio dhia ukani inakiumia. Na guri yake kwa Micii Ni Ndogo. Na akikwenda dia kwa taki. Tayawakine. Kile kirutike wakaga kwa githingi waku gwaku. Acha. Na no tukire na hinga. Ile ikora kwa chethe ino wa the marriage. Yes. They are there but they are not there. Makoma hithite. Mahithite. They are there but they are not there. Male tu amekuo. Na makone na ilizio the mekuo. Ona mtu ajirile mutumbia hiketie tene. Magisoka kiona matige hotarage katia akimute magitigana tondu ni gukiroro kione uria wonete na wesiritie tari guo gacoko kona tiguo imwagikarania yes na ndwe kaingina kaingi marriage ni tigone ndu matinda magere guko social media marriage ni kovozi yes ni kora wono ndungi asa ugwate ni tuma ndu thiratu ni tuni ni uriroraga hau ri mukoro mutiganire tene no riu ni ufosaga ukaiga riweriwa riwalo is gonna work yes And I don't go to me. I go, okay, fine. What I know is marriage may work. Sasa ile kitu inabaki ndio nikwambia kuna tuma uto tunini yale and there ukamenya mkondo sasa yes ni sawa ndio kuona ndio kule tuma uto by the way ukoraga na because by the way no ukare gine to happenaga ukora ringi nyugu ni ambiriria itari na kurie ri adu ni funny kanyugunyugu oro oguo hindi o mundu ucio na ni undu nge eno maundu mangi manene mebere yake nyugunyugu yes rona to maundu funny to maundu thaina kuria turi ucereirwo ku wanyita haya ni ukuinuka ringi uge we ona wi muhunu kana wikirwo tuirio tunini ukorio ri ehe wikirwo tunini ukurite ni kuku mari ndwe ni maundu tu tomorrow to build the kahora no edo moduri ena head goal yes nenane nenane na rume by the ni mko me perfect muno no horo cio watu maundu tu hindi okire arenda ri arenda ta kimbia kigi magya kura ku abe ati tondu riu ni agukiwa tondu okire na ciana ri kiumia kigima nie wendo wehorera kenya bethi gahoreria gethe thai wa ngoro gahoreria ngoro yakwa a whole week yes ukamwaga achoka kwira ari kirima iguru kuhoya koya kana rathi ta kundu arathi athiri akihoria thimu kuhoria tu athi kai kigima
Ale kare o vicinity. Atiri. Ale kire vaine nako. Ni bukora ko na ke wira ini. Mwa so kamo kaino kania hoine. Edi. Mwa buko to buko na gatuka. Oke hardware. Edi ni umbo hete muno. Ni na breather. Yes. Ni na ngari ni breather. Ni na breather. Yes. Aga biriria to maundu hiare ri there. Eh to gutumate no auge ati ni akwenda kugia a break. Ndega na ri kambiriria. Kaundu kanini by the way gatari na kuria kari. Yes. Oga aga kanene hiai. Eh. Aga karamiai. Reke ngure gakage oritoi. Eh. Eh na ni gukinya andu nginyona ri ngiguo na ni kwa huranirwo thimu. Eh na kuria. Yes. Uiwe thimu kiwa na kuria Katta. Kwani what is happening? Kareke kirathi na mbere. Nike nige. Dahurego ha ni your wife na riu turarigwo niki. Eh why at morara mukinege nania. Anyita. Eh tondu riu maundu mari areka ri. Yes. Eh riu we hindu ndu urameja thiriri. Urenda gutiga wacina. Urenda gutiga wacina. Kaza oke ole ya ndu rabangite guti. Eh ya ndura bangite guthie ukahura ngari mwaki. Yes. Na ukahoria thimu. Eh kamwe lara Kenya bethie. Eh tondu dikwada jikana hatu kana uru. Ina usijaribu hata kunipigia mimi. Ukawiria kuhurira ni mathimu macio muhuragira andu. Ni usinipigie kahura ngari mwaki. Yes. Oh kongu. Eh amodo aikara oni compound ku. Oh gongu. Yes. Wewe toko gatoka na nguo njeru. Tondu gutige kindu wakuire. Tangire kindu wakuire. No ngari wahurire mwaki ngana mutigatire mukinjathanyite. Tene ndathi kundu reke ya benga horerie ngoro yakwa. Oko ga akuriyo riu urariku. Kama ni ndirari subukia, ndirari shiraini. Shiraini ndirari shiraini ni na ngethi ni ndirire ngai. And in fact let me tell you, iko he mudru we na peace of mind it is me. Na mudru na a clear focus. Yes. Yeah, what is happening? Clear focus. Yes. What is happening? It is me. Na ndirire ngai ni ndu wake hiko giki gitu. Uramuriragira ngohu. Kunu ku uramurira. Watu malaga choma na musika. Watu malaga choma na musika. Ikanira mudu ikirite ndera ndera eri butubia akire kabute kanaiga rehodo mudu aduthi era mudu aduthi we ikalete onyo bodega la mudu aduthi ndaga ke gukonona hey the house doing well eh ngari kire gara le pake gara ngari e gara si eh na ke mutubia no araro kaira kama kawai kama kawaida ndu ni ka hardware kana kaira kana ka ke murutaga yes araro ko kama kawaida ko ko wira ndurarugama na we Oyo ina good time. Omani ya dikire baine goitana. Eyo ga joko na ndio gochoka. Tiete to gochoka. Oyo hala ni feti. Eyo ka weru ora baudo. Eh na ina different perspective. In a different perspective. Eh ni uragire na ufunuo. Eh ni urarire ngai ni undu wa nginya ciana cianyu. Yes. Na kihiko kianyu. Na kihiko kianyu. Na nginya wira no rona nginya ni uragure irio ni kiki ko to kire hethina. Eh muci ucio. Yes. Eh riu muthuri ucio gukuhe oro wa ngajiriria tiriri. Mutumbi ucio ateire ri. Aba gi tuvujo tutari na kuria turi. Yes. Tuvujo. Tutari na kuria turi. Tukane nehai. Aga tunene hiya rege by the way. Ati aga. You see tu maudu petty. Petty. Yes. Na which amounts now you don't love me. Rege ona wakinya musie rege tiga gaira toha uja. Nuwa kwe kate. Uko igeria. Akuri. So you'll never change. You'll never change. This is our second year, Sam. Second year. Na bado tu. You think that I'm a slave. Unaniachia viatu hapo nje. Eh? You think that I'm a slave. Ulioa slave, eh? Mtumwa wako. Mtumwa wako Sam. Ndio mko naye hapa. Ibrahimi. Yes. Wajita. Atuma ndupete. Rege bai na bini unaona gati muthuri ari ari. Ni atiga thania. Hau. Hai thaini rege ne muide tu ka kwa kana ni muno mutumio gukineana. No sio riwa na mathiari na mukinya mwana. We are just married. Yes. Ni. Maana thani agatiga thani hau. Muiko mutumia ni wagukie ukwa yake heria githi guthambi. Yes. Okay wa kwera he. So I'm still your slave Sam. I'll never be your equal. Hunipendi. Hunipendi. Yes. And ulinitoa kwetu tu ndio kuja unidhararishe. Ulinitoa kwetu tu ndio unifanye mtumwa.
what kind of a man are you? Ni mwanamke mgani ambaye anakula na anaacha sahani kwa meza? Ni mgani? Yes. You tell me. Yes. Tell me. Kabereria hii. Mwatide kana uguo. Mwatide kana gati uguo. Ndio nwekire arenda. Arenda gukura. Arenda gukura. Na handu hako inukari. Athiaga kwa boyfriend ra matiganite. Kwathia. Ex wake. Athia kwa ex niwe betago. Athia kuri ucio. Ina lele ora. Kwa tika afuruga na oreo nadage muhuri razi buda dare doro wake. Dare doro wake. Mwafuruga na mwafuruga na. Mwale hana iguru. Yes. Wana hati ni odoge. Kere, au kwa reda ni yage thire. Ona hini uka mwela. Uka mwela nao. Hala tuwa kinya ni yale. Mahali sasa. Mimi, no way. I'm still also a man. I have also my ego. Yes. You cannot lower my ego to such levels. Yes, I cannot allow you. Yes. Oh, sasa unataka kunichapa? Unataka kunigonga? Nani sasa nataka kukugonga? Nikugongee nini mimi? Sasa unataka kunigonga? Si umenifanya hivi. Hii mikono yangu tu ni ya kuhug. Ukaigua kulia. Una hug ya kina nani? Una hug ya kina nani? Kosa manigonga hapa. Bas. Wakubwela. Kama ni kwenda unataka kwenda. It's okay, you just go. Nwanyita. Yes. Uyo kama the following day. Dale kuo. Wake ambilia kuituelia korea kiri. Uke kwa siyari yao. Dale kuo. Dale kuo. Korea kuge dale kuo. Kwa sisters ya kena brother naru. Dale kuo. Uwe choka kuhiguari. Naivasa. Aku kudona kah naibasa. Tiga hari gua kira live. Yes. Oh siapa itu orang melato siapa gua ni kuiru airi lo. Mana kata mereka taruh ini. Na ex. Ni. Taruh ini. Mula kita mula taruh muka orang nak kau boleh tena kau amnu gua mak kau boleh tena ni amu. Ni amu itu orang korwati. Nejui jina agarin ni dah jui. Namjua. Yes. Oh kamu huri lo kamu dia. Buda gua ni uko api. Mimi niko tu niko job sahi ndio nataka kukafunga. Ai uko job? I thought that you are in Naivasha. Kwa nafikiria uko huku bwana. Ai Naivasha hata sijui mara ya mwisho kufika Naivasha ilikuwa lini. Ai sinaona lead hapa. Sinamuona by the way. Ako huko? Si ndio shizia? Okay. Na nimekumbuka walikuwa wamesema wanaenda chama mahali na huko. Ni sawa. Niko koroi mzee natandika kuilati hili. Lakini yako na mwanaume ambaye yako na madevu na kama nyoya. Ega taro igoro. Wacha kwa kwa kwezi agikorwa leo sio menake. Uge katia. Na uge kera mudu akurire biza. Biza tige thone no sio. Uge biza no sio. Akurire biza. Ndio maudu. You see when people love one another. Yes. Hetu maudu by the way ona baikaroko ona hide mugitania nyina ngarika na etuhitania nyina waburu. Ni kuri maudu jikarago guo rimwe dakira ngeuria tiriri. Did it warrant this? Yes. That kind of confrontation. To maudu toto nini kana maudu masiori. Magnitude ya mori ni agire ukorwo ati yatukinyia hau. Gukuru kuna mwakuru na kuringana kaudu karaga mukwaragiriria ri. Exactly. Ni iraigana na kana kuoro ringi ni abate ni abaterio. Kira kaudu karaga umao. Yes. Yes. Wanyita. No na kireke guteithie nguire. Mudu ina rwake. Yes. Mudu ina rwake. Egukusukuma. Egukura sidano. Na ena ulea reda. Mwisho mwisho. Yes. Kuna hile ambayo anataka. Na ata achieve. Yes. Ata achieve. Azo kaka igalewu. Hile ya wani reda ima haa donese nwa kinya. Hakiri siya kwa siya jiraga joe idhano. Ti idhano wa. Nasa. Hakiri siya kesi ya mbwela kathi ye gongu. Ti idhano.
ni hapa age maikaraga moranagi uri ikaraga muruka rukaga yakamuria dukage dukage time nani kai ni oguaga atia akagamura gugwethera kimbia kigima a whole week gugwethera a week a whole week at the expense iaku eh yours yes eh ikaraga ku wikinye maitago thie kundu itekuma area gate yes eh tiko ogu ati uroya tikaita kona time yaku ko ndere tidana vest na tauru yes eh vest na tauru eh onani menyaka kuri mundu nguka ku vio eh ndo ka goira utikira wazina kuria ndigatha nduko ndukahurira nginya thimu no kahuria thimu na tauri Atoe kula mauti eta mauti ya gado zayo ni aka mauti to. Wezira ini. Kura da ida nero Maria njira wache. Ay na radio ko ko era que no ni no ay ho ya ni ay ore que no ni Maria kinya ko. Mono ora me akwagira mono. Ore gure tora igwa te ona ndu wage na kindu gitagwo connection connection iteo. Na with your creator. Yes. Ndu wa corona connection iteo. I've never experienced such a connection. Dre igwa goro yakwa iyo hanetio. Tumetangamana. Tumetangamana. Na Mwenyezi Mungu roho wake. Mo ndani ya roho yangu. Ajiguita. Ndio. Ora murata ngamaraga nake ri. Agukurire na miaka iri. Lemo koro kija kukiro yurati gate busi. Ora kire modora iya. Sema ni kula chakula kidogo jana jioni bibi akatoroka athini begata chakula yake. Ari akuira. Auzi arorire na mbura. Chora keri. Rada bi araihu. Aza doko doko kula ikala ni aroni akumiro ya takuka. Agole to. Osho chemicals. Ne manana supplement. Spotting them. Yes. Okay, spotting models, you're telling me how to go. Especially, Yes. Andu Ni Ahutu. Na ni across board. Yes. Watu wako na njaa bwana. Pande zote. Pande zote watu wako na njaa. Atiriri matiko maria ngoretwo thina ri ndituma maundu tuingi muno nyonete yes ni nyonete mundu akiingira kirabu na muhiki no anyita akauma atari na akauma atari na ni nyonete akiingira na muhiki akaime muhure akiriraga na matare na muhiki ucio na matare na muhiki ucio ni nyonete maundu maingi muno yes ni nyonete mundu ena muhiki akaingira na muhiki kirafu akauma matari nake akaima matari nake na ni akuge na ni akonana ka ni muhiki wake ucio ekuonekaga wega muno ekuonekaga wega muno ni wake ona niwe mekuingirite nake ona utwarora CCTV camera igatuone megutonyete nake na ni andu maima na wendo munene muno na ni andu macokire mari anguku machoka mabia guikurukia nake na kinywaji na kinywaji hachoka hoka yes ala matola ya kwa nyina kula iruo no maradi wathie kahinda toru mwemetha ile mweli ala na gradia namba aruta gabia akaikurukia na guku guo na guku rungu akana kana ya rungu mbete tano ni mbete tano amekojete obwa amekojete wega muno riu hindi onawe ati wihari ati anga mwina boys yange hau akaciathire ciaikurukire agokira agathie na hau thiini hagakorwo ringi ni ekira namba ya thimu ndakekwire yambagiriria uguo yes mambagiria kwanja na maguru kana maitho maitho kwanja nimo mambagia mbere gucemania we ororethera kungi ri ndugiukire we ata maitho mageka atia gaka ni kaindo gakwa maitho magacenjania ciĩtagwo kĩ
nyamo isi sieta wa shorty wave. Iye. Eni. Yes. Maga sejania. Iye. Mari kia kusejania nyamo isi ole kegwele. Mm-hmm. Likuma hauna kukurugu magoro indiri. Iye. Kwa ya ukuroku ina maudu mage marathi ya nabere. Yes. Iye. Noko na maudu by the way. Okari kako nikea nyitire girathi ugo nadarare kia. Iye. Iye. Kube na kukugurugu wa maguruli. Iye. Kuna lagu wa jike ila alio na kugecha ina. Ni marahu tani ya nama. Iye gecha ina kira alio na kugugua. He bought the lady Amarura. Yes. That one Rita. Yes. Yes, and the lady swallowed. Yes. Back pale kidogo. Yeah. Ex wa mundu ucio ri. Die kure umire. Eh wa amuhiki ucio. Die kure umire. Eh. Na ri ukio riu mundu ni anyuite ka marura kidogo. Eh. Ati kidogo. Atigetie kanini. 1 liter nene. Na nyuite 750. Eh. Itiari. Yes. Atigetie ka 250 hari akienda. Eh. Anyita. Eh. Ex wa mundu ucio ri. Ithu thiu kure ngira na twari methe mwe. Eh. Ndio thiu kure umire. Oka nake amuonari. Gwesi agecirie kiatia. Amugeithie. Ehe. Wanyita. Na agitugeithie. Tondu ona ndakire muru. Ndu hakire na mundu akimenya. Yes. Na ndagikigeithie ucio ewi kamutige. Wanyita. Mhm. Bas. Ayoka ikimugeithia. Aikambia gutugeithia. Ehe. Hala hala na guatiriri ati uko aje so nini. Muige ucio agiukira kiambia kurira. Ehe. Akimuhagia kimwenyitirira. Da get it over late. Akabia kurira. Ungia kiambia kurira. Yes. Kada na yoku geciria kiona riri. Riri. Opportunity. Riri iringa riri arucitherwo riri. Tiroa. Atire muguta. No si de atire muguta. Te moja kwa moja. Auti anu ketonya. Na gana amure kirie. Magaba agaba kirie ata de kaidano. Amo yite de kaidano. Kana kwali ni ke atia. Yes. Na kuruga makima akumu. Adika mafuku. Oh. Mbura atosio akwa. Yore naka woka. Na yore adika mafuku. Omuni ala matura ya kwa njina kura hiru kono. Ana uti kumuri ya mena u. Asa. Yes. Ana mara kande hiru yoku weli. Buikyo sende kwile elakande watiri.
where to town, we shall talk, eh? E. So let me catch up with him. E. We are going to talk. E. No anita. Yes. Magizima ikarira coach yoko. E. Okuria. Eh. Ona gethororia you are here then and we here by the finish. Sie ndogo muno. Join my body. Abe ikorira. Abe yakorira hau. E. Eh? Yes. Kaya gire kaga. Aza. Eh, tadi aku mau tampil yang baik dari aku. Lagi deh, kak. Ini apa dah leh ajo yang kiri sana tu? No, awalnya. Yang kiri sana, no, awalnya sih deh. Ii. Amalu lah isian, no, awalnya haga. Ii. Lagi dah kira, my God, oh God, kai. No, I can feel the pain. Can I hear the pain of that guy? To get on a pillow, not on a motor, a queer hari or Mali, a coach in your home. And on a motor man, I can't get to my go was here. I go. Not good, yeah, I can't go here. They are to tell you, doggy. That I tell you, doggy, Karaka, Karatari, KAC, to be a cogatina to get a what I tell you, doggy. I can't let you go. Yeah. Mena kitu kitago bena a very heated conversation. Yes. No mena hari ogu. Na ona mugi ore okuga ga ndo waku no kuingirita na kena no ka introduce ya rata akwete ni we waku. Ni we waku. Ni we uraheana horo ure no gwitikia retikia. Ra ina ni yo mutwe. Ari ex wake. Gwi an maka jire up. No, I can feel the guy. Ari toru mwari kwa mafuku ari kwa mafuku ti arui. Ana matire ina yenne. Ana matire makerere. Aza. Ni di kare di ade kero gano. Ade kero gano. Ewe kare kwa gati riri. Ni no hapa zami roko iri na manani. Wari kia kuruta wira mazaa 22 ule. Mere ikara adewe. Wabi uigeri ya guwaya tu. Wabisa wabu guwaya. Wawitikira adu. Yes. Ito nadu ni akuitikiru. You can imagine. Mudu wakunyu itenya mweo. Adame kuhire. Asa. Ametigire hau. Ametigire hau. Ayima ikara hali ako chine du maragi. Ido uko isho maragi. Yes. Mariku ako ama fukule. Ewa ili amalura ginya kire yote inuka. Sasa mali ende muri dika lagia. Demura ya tiriri. Demura ya tiriri. Warisiri ya zini mamundu usio netu mili olile. Kane cho yari raga. No, I had invested. No, say mono na kwa kwa investi. Imu nisi na mo investi na. Ewe. Ali, kamu ira teri ini. Kamu ira, no ada orang mesti wajar nuri. Eh, gua tu muira. Eh, kau ni orang aku tiari udu. Asa. Eh, itu johi nama idol ini ira dogo. Ira dogo. Eh, kamu ira, demu ira ya kamu ira teri ini. Johi ati ke tiena biru aja kita komentar ni ramu dulu semati kita nak kerja. Malah hebat kau makiria. Eh, hebat kau makiria. Orang nak kena kerabat kita. Eh, boleh kaya. Orang nak buat madam. Naibi leake naibu. Doa siapa orang naibu hamu. Leo ndio no gijawira uri ithie ruta niyo eh itahura kado hura kado iyo ti hura iyo marure eike na ukena tre ukue johizi yake umutwalire uthi umutwalire hare na biro yake. Ah, the guy is very timid. He is very peaceful. No, he has no spine. The guy has no backbone. Ari yake ne te akira ga ari yake. Ah, by the way, what happened was, because you are going to talk and they are in a no, he didn't hear Korea and Kumukiri, Korea and Kumukiri. I like a man with a Magan Yotoka and Magadi. Coconari, Ramudo Tario. So you got a gig, but you got a dinamora. Eno ni hizi mudhuri. Na kutiri mudu hitha nawe. Asa, onau. Onau. Akuwenera kanya. Akuwenera kanya. Akuliga mutu wetanyoka. Na kieterera.
Ndagieterera. Ngieterera. Ee. Ni ndagiri ndona ugu. Ee. Ee. Mumana mudu mudu acoka kona mudu. Makanyita na dagika 5. Yes. Ee na muhiki ni kurira ararira. Ee. Ee. Kurira. Ee. No me ti ate ni handu barabaraini. Asa ni kirafu ini. Ni kirafu. Ee. No 5 minutes. Yes. Ya kurira. Ee. Ee. Wacho kale kia kurira ukaigua marangi hau ugu kidogo. Ee. Ukaigua ngiguira oyo ati tutaongea, we are going to talk. We shall talk. Eh, watch and catch up now, you. Eh, I'm coming. Ah, damn, we have a damn. We have a million yellow soccer. I'm going to talk. Don't go out. They go mad. I'm going to get out. I'm going to get a coin. You have to break. Ali, that was that. Ali, ex you are. Eh, I came to realize later. Yes, the guy was there before. Yes. Yes, and I think the lady. I'm on a memories. They don't need a kayak when you're away. I don't care. No, I'm not going to be a good. Nani ti moti ko haurani nani gerera oke gidio maidoni eh agora veri atumi santo kwaria tutaongea eh wona nyitira muru na ikaithano gicoka koigua eh oigwe ne kamani gathire ruraya eh ni karasokire ke ground 20 years later ke ground Kegiraudi, waari. Nemaala kia hihi go komita dawa ini. Eri. Nego, eukai eri ya. Na waari tira siya dira mwaki. Ireta na ireji tira niyo. Akamaga ira niyo kome kora yu. Yes. Akamaga hizi yogua. Reza okano la maitho, kakora huko la maitho mbea na eri. Urala kia, makika ita niya eye contact hana hatia. Eri. Eri. Noti ya mwaga ina akamu thugua na huko mwaga. Akamu thugua kare muru waru. I'm going to go to Canada. Pesewe pale. Atumagaria kutumagaria. Kwa hiyo ni kuyendera. I'm telling you. Yes. Nano iwane hona ulipono wa mutongoi. Azi ile kumudusi. Ario kuwa. Ya kuwa ndi onete kudua li na adazi. Ndi onete kudua na adazi. Kuhue akosawa. Akosawa. Ine indi nyibigiri siya tumire mutulire wagire muno. Ido siya mutongoi. Na isoka kineroge akiuga ona isinde fundamento. Yes. Tudhiye takahora takahora. Akisoka kigira ground. Yes. Agura gari yari nene muno. Akisoka kimikira federa. Ya bururi wa Kenya. Kira watu yari mo. Akira mo basarudi. Ora kia thigari sio kaita mui. Mimi ni Mkenya. Kirete federa. Makosa ni gani kuweka federa kwa gari yangu? No, no, ende uzalendo. Eh, ni. Itadu ni federa ya bururi waku. No, haria mekirete li. Hadu ya kimekirete haria thirikari ya kishiraga. Lina wali hau. Kumekira haria thirikari ya kishiraga. Aki wakete ya mewa haria woko igoro. Aki mekirete woko igoro. Utile mwono kia mwuri li. Onabone tigoro utile mwono kia kirete. Ugea mwuri li. Ugea mwuri li. No, du haria mekirete li. Yes. Do ye ige siya mwona ni siya mwe hagerira. I get okay. You are sapping power. Yes. Kenwa Maria. Oh yes. Yes. Edo mutongoi ni mutongoria. Na very many babes fall for those tricks. Yes. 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 They look at the watch that you are wearing. Yes. Yes. Also, wakamuria to itago Seiko 5. Seiko what? Seiko 5. Seiko 5. Ndele igwa
kedu takeu. Yes. Asoka kona ni ama njira. Mm-hmm. Ii, tarumuzo ni doi ama njira. Doi ama njira nereko. Doi ama njira nereko. Ta imagine. Muduri aluti etetha uguo guoko kana mudu mekarutatha uguo kogu. Abe ya mekira. Tiko dhiyono rogia. Kumehiori uguo. Yes. Ii, amehiori uguo. Ii. Hayu. Eh? Muhiki atakiri ona guo. In fact akanengerwo. Akerwo beke atia. Ahiorie. Ahiorie akaigwa he kindu kireka atia. Kiragamba. Kiragamba. Eh. Ndio akimenyeta thaiya wakunura na kuthutha wonaga plastic na hare higari ingiraga. Na ya usiriki magana matatu. Eh. Uko muruke kirithe thaya ngiri nyanya. Yes. Eh. Eh. Etiguo. Eh. Akero isi ne ido siake. Sia mutongo hii. Sia mutongo hii. Yes. Na hindi wa mudu sio nake ni asokete akona ana Felipe. Hii. Hii. Haka muna ngea, haka muna kibikendi na ndireda matakaya. Ndireda haundi. Hii. Ndireda haundi wena haundi. Yes. Yes. Hii. Kana angofu. Njadera angofu Felipe. Hii. Jega. Jega. Hii. Ya wansho kukendi hiena toko awito wakute mega mudu. Mwega todo. Dika hida beka. Hii. Dadhi for show. Hii. For shizo. Hii. Na higari uliekiru wakomode tilona halatukona nilandari. Niliradhi ya brood. Na nilirode mutu mapesa. Hivi. Felipe aku nekira gari na nyambu. Eta kwa tena aku lipo pole pole. Eko. Eno ikuna gathi musia samariko. Lipo pole pole. Lipo mdogo mdogo. Lipo mdogo. Aku nekira gari na lipo mdogo mdogo. Wena yoke za mito ikumi. Wena yoke za wa. Wena mito ikumi hado. Maigaga fake it until you make it. I'm telling you. Yes, na neither way. Fake it until you make it or fake it until you don't make it. You lose it. You don't make it. Anjita. Yes. Ucho ni mundu. Ashokali wake kira. Matonyo atu matukaniti wa matukanagyo ni Pastor Ben. Yes. Ndi atare kira kathuti siya kirea. Fuguru. Siya ubi sobu. Yes. Asatika mahoa. Karatu kairu. Kamu vuto kagaki. Yes. Na kagoti keho. Katune. Katune. Kena kanyamu haa hogu. Kamerita ayo. Kamerita haa. Muko hatari. Yes. Azo kakira kakubia keho. Kakolo. Eta wadha kakubia kau. Tire siya kingeti. Aza. Kira kara audio guo. Yes. Eka musivita kareke kira konele. Nege karati. Yee. Kika nona kakubia kau kira nege karati. Yes. One kau. Yee. Ake kira kawaiti ke. Kamu musivita kira kogu kaburaki. Yes. Zeno kuona. Yee. Leo aleke kikutaithie kuire. Yes. Ono ngikoro wa muraka kimwena uriku. Oku wa town ni ta. Oku ga kamodoka. Ai akura. Ni lagi na pia. Akuraga ati aruta wira wa clearing. Yes, clearing and for near carbon yake na ofisi ne wa ofisi ku town. Ni na mudu akikwira uguo ni ready flag. Wa ku menya renda gukiria. Itoke akuboadi. Akuboadi. Na yoke nyua agakuo kega. Na kwa nendo wala mato yuma udumu na wali. Yule merago. Merago, I work in logistics. Yes. Ukwela murugu ni mudoni umwele logistics. Na kwa nda ona nake kinye na. Taike na kumbe ya nikikagi siri onoki yoko ni udheja kakedu. Logistics. Are they working logistics? Yes. Don't get a good guinea. Don't get a. Yes. Yes. Eh. Aso kadukuma hawakwira. In fact, they are only the Jokimurida. Okay. Dubai. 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 On a Kerariku. My took an Jokimurida Kigrana Gagyuta. Mwaka kiru time. Mwisa mwisa nga kukiria. Mwaka tiga na hau. Aka utula mitu yake nana. Yes. Esawa. Esawa. Chonjo. Inoni ya ramanya na ake kumogi ya mbuzenyo. Uti hadu mkona na ligi. Mutikana zamani ya ligi. Mwaka tiga na ake. Either Saturday na Saturday. Kiru madhama afternoon. Yes. Ido lugu mwaka tiga na. Mwari kia kutiga na ni ugu. Ayu wakakora Felipe. Yes. Kamule kira kikira kiyake. Kumahu wakari akadhiona bena kule ya mdogo. No, Felipe is aiding bad things in this town. Akora tuwa nawe. 3 days, 2 nights. Mwakana nina Friday. Mwati na Saturday. Mwati kana Saturday, mada ini ma afternoon. Diyokuwa. Kwa 3 days, 2 nights. Ohoro chone mwati, jeso ni mwape. You have been cleared and forwarded. His reason. Yes.
abe dola gari yoga. Hello.